vile mimi usema ni inaweza kuwa namba yote kuanzia number 1 hadi number 10 hadi number 14 kuna uwezekano. So ni kuendelea tu kuhimiza vijana waendelee kutia bidii, tusi lose focus. Kuna saa unajipata uko mahali then unaona hey nishafika, hapana hatujafika bado, kwa sababu lengo letu sio tu ati kumaliza tu vizuri, lengo letu pia ni kuhakikisha ile mchezo unataka kuona kama coach unaingiana, kwa sababu tulipoanza tulikuwa na shida sana mambo ya build up, mambo ya defending, lakini hizi ni vitu ambazo nimekuwa na wakia pole pole na at least kuna very big improvement. Na ukiangalia tulianza tulikuwa tuna concede bao nyingi sini sana, saa hizi tumepunguza na vijana at least katika kila game wanajaribu kufunga, tunajaribu pia kuzuia vizuri na naona ina work vizuri sana kwetu. So naona tuko na nafasi mzuri ya kuweza kutimiza lengo letu. Naam, hizo zimekuwa tu ni semi kutoka kwa kocha mkuu wa timu hii. Ananieleza kwamba vijana wake wamejiandaa na watachukua mechi jinsi inavyokuja, mechi baada nyingine. Na anatarajia kwamba vijana hao wanaweza kujikakamua wakaweza kumaliza katika zile nafasi za kwanza nne bora. Nairobi City Stars watachuana na Karubangi Sharks siku ya Jumamosi katika uga wa Police Sacco. Kutoka hapa Cambridge narejesha kwako studioni, jina langu ni Ivy Terry. Shukrani sana mwenzangu Ivy Terry pale. Moja kwa moja tuangazie kuhusiana na hapa ratiba itakakaji katika ligi hii ya soka nchini. Talanta wanapiga dhidi ya Kakamega Homeboys, Gor Mahia wamenyane na Posta Rangers, alafu Kariobangi Sharks wapiga dhidi ya Simba wa Nairobi ambaye ni Nairobi City Stars. Moroni Youth watakuwa pale Kiamboni Power wakiweza kualika wanamvinyo Tusker, alafu Bidco United waweze kumenyana na Batoto Bamungu Sofapaka. Kwa haraka tu zungumzia kuhusiana na Jumamosi bwana, tutarajie epi mwekezaji aeke wapi senti zake avune hapa? Nitaenda na Kakamega Homeboys. Umemwona na ni talanta, amekuwa na msimu mbovu, msimu jamuanzia vizuri, amekuwa na msimu cha irangi sana. Hata Kakamega Homeboys kuna muda siku usio kitambo amekuwa na matokeo ambayo sio mazuri. Gor Mahia dhidi ya Posta Rangers, Posta Rangers walianza msimu vizuri, wamekuja kuongoza jedwali kwa muda fulani. Gor Mahia nayo unawajua, wamefunga mabao kidogo sana katika ligi. Kwa hivyo katika mechi hii nahisi kwamba Gor Mahia ataweza kushinda mechi hiyo. Kariobangi Sharks dhidi ya Nairobi City Stars. City Stars ndio baadhi ya timu ambazo zina wachezaji wa kutoka taifa geni, mmoja pekee yake ambaye ni yule kutoka kule China, Japan. Yule mjapani Japan, na amefanya vizuri tumeona ukimpiga Bandari, na Bandari ni timu ngumu sana. Nairobi City Stars wamepoteza mechi 7 na wameshinda mechi 11, mmoja afanya kazi kubwa sana. Atampiga Sharks vizuri tu. Tusker dhidi ya Mhoroni, Tusker ilianza vibaya msimu lakini is catching up. Vijana wana catch up vizuri sana, vijana wa Tusker na Mhoroni kule kwao pia sio wepesi zaidi, wepesi pale kwao wanacheza vizuri sana. Kwa hivyo hapa machi ya Tusker dhidi ya Moroni Youth na hisi watafungana. Kuna mabao pale. Gol pale. Bidco dhidi ya Sofapaka. Sofapaka amesumbukana. Amesumbukana, msimu umemkataa. Anajaribu kila jitihada lakini msimu anajaribu kupambana umekataa. Hii mechi itaishia sare. Haya, tuangazie siku ya Jumapili tuone mechi zipi zinapigwa. Mechi tatu zinaweza kuchezwa siku ya Jumapili. FC Leopards wanapiga dhidi ya Nzoia Sugar. KCB wamenyane na Muranga Seals. Alafu Shabana ambao masaibu yanawasakama usiku mchana bwana hayawaachilii, wanaweza kualika wana Bandari. Tuanze na FC Leopards, hii ni derby ya kule magharibi. Wasema Western derby. Ama magharibi derby. FC Leopards dhidi ya Nzoia. Nzoia anasimama nafasi mbovu katika jedwali, anapambana kuweza kusalia katika ligi. Kuna wachezaji na makocha ambao ni marafiki zangu pale katika klabu ya Nzoia. Na wamesema kwamba wanapambana kila jitihada kuhakikisha kwamba hawatoshuka daraja. Lakini mimi siku ya leo naomba radhi. Nahisi FC Leopards ambao wamefunga mabao mawili pekee katika mechi zaidi ya 11. Nahisi mechi hii FC Leopards hakuna easy way ya kuweza kushinda. Vijana wa FC Leopards wameonyesha ukakamavu na kujituma kwingi sana. FC Leopards katika mechi hiyo watashinda mabao mawili kwa moja. Muranga Seals dhidi ya KCB. Muranga Seals mechi wamepata alama 4 katika mechi zaidi ya 7. Details a lot about your team imekuaje? Siku za hivi karibuni walianza vizuri. Season ikianza walianza vizuri. Walikuwa nafasi katika top 5. Walikuwa namba 2, wamekuja kwa wakawa namba 3 vijana wa Muranga Seals. KCB ni wazuri lakini pia msimu umeanza kuwakataa kata. Mechi hiyo itaishia sare. Shabana dhidi ya Bandari. I'm sorry Shabana. The league is decided. Mechi imekatana. Nafikiri pia mtu mwingine ambacho mtu ambaye tutakuwa, lakini kocha alipokuja aliahidi mengi, mwanzo wake ukawa mzuri zaidi. Unaweza
unaweza kuahidi mengi katika soka but football huwa haina magic. Dakika 90 haina magic. Ukijaribu kila jitihada na kama ulikuwa na mbinu mbovu basi inamaanisha kwamba matokeo ni mabovu. Utakuponza. Kwa hivyo Bandari hapa dhidi ya Shabana, Bandari atamsakata Shabana zaidi ya mabao matatu. Zaidi ya mabao matatu. Tuangazie jedwali la ligi kuu ya soka nchini tuone nani hasa anakaa kileleni ya Novemba pale nafasi ya kwanza. Gor Mahia wanaongoza wakiwa na alama 47 kumka kwamba waliweza kutoa ushindi wao weekend jana dhidi mechi yao ya mwisho dhidi ya Nairobi City Stars ushindi wa 1-0. Posta Rangers ni wa pili wanashikilia nafasi hiyo na alama 39 wanamvinyo Tusker chini ya bwana huyo Robert Matano wapo katika nafasi ya tatu na alama 37. Kenya Police nafasi ya 4 wakiwa na alama 37 alafu Bandari wanafunga tano bora wakiwa na alama 37 baada ya kucheza